katika jina la Yesu Kristo Bwana Saleli. Somebody say amen. Wetaiwama gagani. Ninaomba ya kwamba kama venye ulisema ya kwamba lazima madhabahu itetee watu. Isikuwe ya kulaani bali ikuwe ya kubariki. Tajiri tangu ikaimune tena. Nikuru na kuhoya. Ugaga ni waraga meza uwe arimeo undumete kukuna jeto mikeigano lakia kwenda kwa kuwekeke na kio kile mundu wa nyipete na mwako mate nige dharagi me kikongo na mwadhani kira siyara maita igana vene ware tori ya Jesu mwadhani mito kira hinko la jereke nyingi vene wa Kristo Jesu kikongo na mwadha makimwela nekio jeto meita tumio kongo yumi kendri ya kikongo na kini giyoka aduwari ya kolo ya kio niwe ya mebu uko gai hito inajua utatenda nani katika jina la Baba, jina la Mwana, jina la Roho Mtakatifu. Tumeomba kwa amini na nenda hikuri roho roshio kuja mpaka hapo kwa madhabahu. Unapega, unapata njia, unakuja, unaelekea hapo kwa injili.